Tena. Mambo. Ni poa vipi? Ndio. Ah mimi. Mimi mimi mfino unajua kuvunja. Wewe sasa acha. Mimi ni kwanza kwa nyumbani. Unakuwa unatokea kwa mimi. Mimi kwa nyumbani nimevunja kabati vikombe vijiko. Mimi noma. No. Serizadi serizadi vikombe. Ah. Mimi navunja vibaya sana. Acha wewe. Eh. Vipi bwana? Unapenda unapovunja. Wewe unatakaje? Eh, unifundishe. Ah, naona unataka nikuvunje. Eh. Ah. Basi sawa. Ageuka. Upo tayari? Eh. Ah. Eh. Wewe kaka. Wewe kaka wewe. Eh. Samani. Unataka utufanyaje? Sikuvunje, si unataka kuvunja. Wewe yani maana yake kuvunja una hivyo hivi. Ifu yani. Wewe vipi? Wewe wewe umetaka kuvunja nimekuvunja. Wewe sikasuta kuvunja. Kuvunja uko unacheza cheza bwana. Wewe vipi mbona uko kama mshamba na wewe nawe? Eh, mimi niondokee bwana wewe. Kuvunja kuvunja. Ndio nataka univunje babangu. Eh. Asante. Ah. Kuna shobo. Kweli unavunja. Kuna taki. Kaka, unajua kuvunja, unajua kuvunja. Kama Michael Jackson. Ndio nikupie kama Michael Jackson. Muone. Na bahati kwanza kono ningelitoa hiyo goko. Shika. Chakwana mikosunga nikio.